Sasa nimekumbuka. Kitu kimenikumbuka ni hiki. Kuna wachawi wenye walisambwa. Huko sijui kama ni huko mara ni huko walisambwa walikuwa ina hata kuna mtoto mmoja alienda kwa field. Huyo mtoto akakuja saa 6 za usiku. Sasa kuulizwa ati kwa nini ulikuja saa 6 za usiku? Akasema ni wale wangine wachawi huko ati walinitahari. Kwanza niliona hiyo kitu. Sikumbuki. Nikumbuke. Wacha nisikumbuke. Lakini wacha nikumbuke. Jesus is not. Kwanza hiyo kitu kuna niliona mtu amesampwa, hakuna kichwa, au mwingine hakuna goto. Hey! Oh my god. Mwingine hakuna kichara. Korokondo mwi kukua, mire my korokondo mwi hapa. Yeah! Who did this to us? Confused generation. Mwasa hapa, hile pipi ilikuwa hapa ya tumbo hapa. Hile kukua. Yeah! This man! 70 years old man. Harafu hapa, meki. Ilikisa yote. Jesus is not. Uza mbuku hii improbox hii kukua hapa. Hii improbox hivi, hii inaleta chakula, hii inadini na hii huki hii inakua hapa, inapereka. Mbaka huku wa mzia hii, huku wa mzia hii melikisa yote hivi. Oh my god. Inifaki tiki kia toto likia membere si hapa, hii membere si si mansauta hivi. Hiyo hii kua. Yeah! Who did this to us? Confused generation. Biririkisa. Mbaka ule mtu mwenye alichomwa. Mbaka kasa kukrak. Nini kone urumu. To like, subscribe, and press the notification bell. Or you'll float too.